tam rozpłacali. Ja nie bawię się z tym, że jest płata. Lakini kuna kitu kimoja, kwani mama hawezi kuchukua action akampiga mtoto akamtibua vizuri akasema hapa mama hata kama atachukua azima ile kumchukua mtoto kumpiga kufanya kwa mtoto anakuwa shajiingia mama si atanifanya hivi tu kisha basi kwa hiyo mama kidogo anaona hivi sasa atakuja kupewa hukumu na baba yake kwa hiyo atakuwa na uoga mkubwa za baba ziko kubwa kuliko za mama asante asante kwa kifupi kina baba wengi majumbani wanatuachia ulezi kina mama peke yetu kina baba wajibiki kisha kuweka mchele na huduma nyingine imetoka kweli mama kweli kweli asante mama nimefika asante wanasema message sent pokea simu kwa alafu mwingine katika line hello alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam Next destination to be South Africa or Namibia. Or Namibia. Namibia, Elma with too many luggages. Is there no lights?
I hope Tanzania are honest people. Zanzibar? Zanzibar is Tanzania, right? Zanzibar is combined between Tanganyika and Zanzibar. The combination is coming named Tanzania. Okay. Tan is Tanganyika, Zan is Zanzibar. Okay. Okay guys, welcome back. This is your boy Adam Slink. How you guys doing?